hakikutakiwa kabisa kwa sehemu ya utalii, lakini kwa sasa ni moja kivutio kikubwa sana duniani. Haikutakiwa kabisa kuwa sehemu maarufu, ila leo tunaiongelea na watu wengi sana wanaifahamu. Ni moja ya sehemu inayotisha na kuogopwa sana duniani. Wengi wanaogopa sehemu hii kutokana na matukio ya ajabu na ya kutisha ambayo hudaiwa kutokea katika eneo hili. Inaitwa kisiwa cha Midoli, au wenyewe wanaita isla de las Munecas kwa lugha ya Kispaniola. Ndani ya kisiwa hiki kumejaa midoli, midoli ambayo inaogopesha hadi wakati wa mchana. Usiku sasa ndo kabisa inaogopesha na kusumbua baadhi ya watu wanaozunguka kisiwa hiki. Kwa macho, eneo la kisiwa hiki lina mandhari na miti mizuri tena ya kuvutia. Lakini kasoro ni kwamba miti hii yote imepambwa na zaidi ya midoli 100. Midoli yenye mionekano ya kutisha sana, kiasi kinachopelekea mpaka baadhi ya wakazi wanaozunguka kisiwa hiki kuogopa kabisa kukisogelea. Lakini swali ni kwamba ilikuwaje na kwa nini kisiwa hiki kikawa na midoli mingi kiasi hiki? Ni nini hasa chanzo nyuma ya pazia? Hebu tuende sote. Mwaka 1950, bwana mmoja aliyekwenda kwa jina la Julian Santana Barrera anajitenga na familia yake na kwenda kuishi maisha kujitenga katika kisiwa kipatikanacho ndani ya ziwa Teshuiro, ziwa lipatikanalo kusini mwa mji mkuu wa Mexico. Kisiwa hiki hakikuwa na mtu hata mmoja, na alipanga kuishi mwenyewe, lakini wakati anafika alishuhudia binti akiwa amezama huku akitapatapa, akijaribu kujiokoa kutoka kwenye mfereji uliokuwa na mkondo wa maji, mkondo wa maji ulioingia kisiwani humo kutokea ziwani. Julian alijaribu kumwokoa binti yule, lakini jitihada zake hazikuzaa matunda. Binti yule alikufa maji, tena mbele ya macho yake, kitendo ambacho Julian alijilaumu katika maisha yake yote. Lakini akiwa katika dimbwi la mawazo, kwa nini kashindwa kumwokoa binti yule, ghafla anauona mdoli uliokuwa ukimilikiwa na binti yule ukielea juu ya maji. Julian, kama heshima na kuifresha roho ya binti yule, anauchukua na kuuning'iniza mdoli ule juu ya mti kama ishara ya kuenzi na kutoa heshima kwa binti yule. Lakini spirit ya binti yule iliendelea kumzonga na kumwandama tena sana tu. Julian alikuwa akisikia sauti za kike, mikwaruzo ya hapa na pale, hali iliyompelekea kuning'iniza midoli mingi zaidi kama kitendo cha kuifresha roho ama spirit ya binti yule, ili sauti na kelele ziweze kuisha. Julian aliendelea na kitendo hiki na hatimaye kujaza karibu kisiwa kizima, na hapo ndipo jina kisiwa cha Midoli lilipoanzia. Baada ya miaka 50 ya kukusanya midoli na kuning'iniza ndani ya kisiwa kile, mwanzoni mwa mwaka 2001, Julian alikutwa akiwa amekufa, na chanzo cha kifo chake ikiwa ni mshtuko wa moyo. Alikuwa ni mpo wake aliyekwenda kwa jina la Anastasio Verasico, aliyekuwa akimsaidia anko wake kupanda maboga kisiwani humo, ndiye aliyeuona mwili wa anko wake ukiwa unaelea katika maji. Cha kushangaza zaidi ni kwamba ilikuwa ni sehemu ile ile ambayo binti yule alizama miaka 50 iliyopita wakati Julian akiingia kisiwani humo. Baada ya kifo cha Julian, ndugu zake waliamua kukifanya kisiwa hicho kama eneo la utalii. Watalii wanaopenda kutembelea sehemu za kutisha kama hizi hufika katika kisiwa hiki kutembelea na kuchukua picha za baadhi ya maeneo ya kisiwani humo. Wengine wamekuwa kishiriki kabisa katika kitendo cha kuongeza midoli ndani ya kisiwa hicho. Wakazi na wasafiri wapitao karibu na eneo hili wanadai kuwa midoli hiyo upepesa macho, wakati mwingine hugeuza kichwa na kuangalia wageni na watalii ambao hutembelea kisiwani humo. Wengine huenda mbali na kusema kusikia minongono na sauti zikitoka ndani ya miti ipatikanayo ndani kabisa ya kisiwa hichi, hasa nyakati za usiku. Lakini ni nini hasa sababu iliyomfanya Julian Barrera kukusanya midoli yote ile na kuijaza kisiwani humo? Kwa namna alivyokuwa kikitunza kisiwa kile pamoja na kuanga kujaza midoli, ilikuwa ni kama kuna kitu ndani yake kilikuwa kikimsukuma, kwani muda mwingine alikuwa akiuza mpaka mazao aliyokuwa akiyapata kisiwani humo kwa ajili tu ya kununua midoli. Wengine wakadai roho ya msichana yule ilimuingia na ndio maana alikuwa akifanya yote hayo. Wengine wakadai ni pombe na ulevi ndio vilimfanya aweze kufanya yote hayo. Cha kuvutia zaidi katika stori hii ni kwamba baada ya kisiwa hiki kuwa maarufu, watu wengine ambao wanaishi katika visiwa vingine vinavyopatikana ndani ya ziwa hili, na wao waliamua kuning'iniza midoli kwa ajili tu kuvifanya visiwa hivyo viweze kufanana na kisiwa hiki halisi cha midoli, hali ambayo mpaka leo inawachanganya watalii. Kwa hiyo kifupi tu ni kwamba kuna kisiwa halisi cha midoli na kuna vingine feki ambavyo vimetengenezwa kwa ajili ya kuvutia watalii katika visiwa vingine. Ni sehemu nzuri ya kuvutia ambayo siku moja moja basi fikiria kwenda kukitembelea kama sio mwoga lakini.
Mimi kuache na swali. Ukifuatilia story hii vizuri inasadikika. Kisiwa hiki hakikuwa na mtu kabisa kabla ya Julian kufika. Huyo binti aliyekufa maji alitokea wapi? Eti, niandikie maoni yako katika comment section. Ciao.